Na tukifululiza hadi kaunti ya Muranga ni kwamba sherehe ya pamoja ya mazishi ya wanaume wawili waliouawa kinyama mnamo Machi 23 katika kijiji cha Gituye eneo bunge la Mathioya kaunti ya Muranga ilifanyika katika uwanja wa Chui. Wawili hao Stanley Kamau Irungu mwenye umri wa miaka 40 na Bernard Mahiu Mwangi mwenye umri wa miaka 46 walikatwa kwa panga na mshukiwa mmoja ambaye bado hajakamatwa. Wakazi walionyeshea kidole cha lawama polisi na vyombo vya uchunguzi kwa kile walichokitaja kwa kuchelewa kumkamata mshukiwa huyo. Wakiongozwa na familia, ombolezaji uliwataka polisi kumsaka mshukiwa huyo, wakisema mauaji hayo mawili yamezua hofu katika eneo hilo. Let the necessary action be taken. And the, for message to the government, kindly arrest that man. Tutalia mpaka wakati gani? Mtu ambaye watu wawili, amekimbia wengine wawili, anataka kuua wengine wawili? Hapana, hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Na nitaomba hivi, tusikane pamoja. Wananchi na viongozi wameitaka serikali kumkamata mshukiwa aliyehusika na vifo hivyo. Huyu mtu asiposhikwa, hata sisi tutajipata kwa mikono yake. Ikiwa atapelekwa kotini na jaji yeyote ama hakimu yeyote aseme ama amue kwamba hajapata ushahidi, basi watu wa huku Chui, watu wa Gituye, watachukua sheria mikononi na watamfanyia vile alivyofanyia wengine. Kamanda wa polisi kaunti ya Muranga, Kainga Mathiu, amesema kuwa polisi wanamsaka mshukiwa na kuhakikishia wananchi na familia kuwa haki itapatikana. Waje anjaribu kushindana na kupimana nguvu na serikali, lakini serikali iko na mkono mrefu. Ganyaria hapa naki. Inasemekana mshukiwa huyo aliachiliwa hivi majuzi baada ya kukaa rumande kwa miaka 7 kwa madai ya kuwa watu wawili, lakini aliachiliwa kukosa ushahidi. Martin.